Ah,
Baraza la panazit na vize timu yao. Anakali pigwa api. Pige moja nzito kuli. Anazuri kuli nari. Namali kumi. Anazuri kuli nari. Ile kwa njono yuko. Kipa. Anamuja kapia uye. Haya. Kuta moja hapa. Pige moja kuli nari. Anakali kuli kuli nari. Ana ruko kichokule na mali tatu ngono kwa